udah duluan ya, sama 2 minggu kan sama kan dia masemi ni msikia kwanza kuna mselling jamu aka flex wa haga. Eh, alafu sasa nataka kusema mwanzo kama sita make kutoka huko ndani pin yangu ya mpesa ni 4447. Mzee hadi mimi nikiingia mam na kupenda mzee shiko nisipotoka mzee. Njani kuna mimi. Mimi sina do. In the bag, we are selling at India. I can even know not to be too happy. Bana mwaze. Mtazamaji wetu tumeweza kutembea kwa hii nyumba ambayo umekuwa mkiona kwa mitandao, umekuwa mkiona Facebook, YouTube, umekuwa mkiona kwa mpaka kwa televisheni, umekuwa mkisikia imeharibiwa jina. Wamesema kwamba hii nyumba ina mashetani, kwamba imekaa miaka 30 na kitu bila kuingiwa, haijawahi kombolewa. Tukaweza kujifikisha mahala hapa na tumepatana na mwenyeji ama kiateka wa hapa, mwenye anafanya kazi hapa. Tunataka atueleze hii nyumba, je, ni ukweli watu wanaosema ya kwamba ni ya mashetani, ama atuambie kama hiyo maneno tumekuwa tukisikia kwa mitandao kama ni ukweli ama ni mambo tu watu wanajiekelea. So pengine utaanza na jina yako ukilitueleza vile. Jina langu ni Julius Mwikai na mimi ni kiateka hapa. Na hii nyumba mnayoiona kwa mitandao sio nyumba ya ati ya makosti, ni nyumba ya kufanyia kazi. Na kazi ile mwenyewe anafanyia ni kazi ya plumbing. Anaweka store, hiyo ni store yake. Lakini watu wameanza kusema maneno mingi kuhusu hii nyumba, wakasema ni ya maghosti, na ni wale wanataka kuharibia jina. Kwa sababu tangu nyumba hii ijengwe haijakaliwa na watu. Kwa sababu hata kumalizika haijamalizika kabisa. Kwa sababu haina stima na maji haijaingizwa ndani. Kwa hivyo hakuna haja ya kusema ati ni nyumba inafanywa inaweza kukaliwa na watu. Hata wale wanasema wameshaingia ati wakajikuta nje na nini na nini. Hapo ni mambo ya kutafuta. Ni uongo mtupu. Ni kuwekea chumbi tu. Nikuulize swali. Wewe ushaingia huko ndani? Huko ndani si ninafanya kazi hapa ndani mimi mwenyewe. Kwa hivyo ndani uko huko ndani gari sikija, si unaona miguu ya magari. Ikija ikiwa ni vitu vile zinahitaji, tunatoa huko tunaweka kwa gari inapelekwa kwa site. Ile kule sinatakikana. Kwa hivyo kuna kazi nyingine inafanywa hapa. Kwa hivyo umesema ni kazi ya plumbing? Ni kazi ya plumbing. Sasa hiyo nyumba yote ina act kama store yenu. Ina act kama store. Sasa pengine ungewaeleza hao wamekuwa wakisema kwamba ni ya mashetani. Wewe unaweza waambia, unaweza watolea maoni gani hao watu ambao wamekuwa kujaribu? Watolea wa maoni ya kufanya ati wasifuate maneno ya ufumi wa kuambiwa na watu wale wanataka kuharibia mtu jina. Kwa sababu hii nyumba si nyumba ati imeshakaliwa na mtu. Mtu mwenyewe alijenga. Alijenga kwa sababu yake na anaweka vitu vyake huko. Si anaonyesha hizo pipe. Unaweza pengine waone hizo pipe hapa. Waone tu mbali mtaingia. Pipe ziko hapa. Kuja brother uchungulie. Nyumba ndo hiyo mnaona pipe. Mtazamaji kama unaweza ona hizo ndio kazi ambayo hao wazee wamekuwa kufanya huko ndani. Na ametueleza kwamba maneno umekuwa ukisikia si maneno ya ukweli. Na amekuwa akiwaambia ambao wanapeleka hiyo maneno huko, anawaambia muache kwa sababu mnawaharibia jina na ni nyumba ambayo imeishi kuwa store ama pahali ambapo wamekuwa kiweka vitu zao. Kwa pengine mzee ukimalizia utawaambia na ungependa pia mzee kabla umalizie. Ungependa tukuache task moja, utuombe ruhusa juu tungependa watu waone nyumba ya jamii. Na waamini watu wakiwa huko wanasema hata walituambia hata tukikuja hapa tutafungiwa, tutaishwa kuingia ndani. Kuingia sababu ya kukatazwa kuingia ni kwa sababu kuna mali ya wenyewe. Na mtu anaandikwa ili achuke watu wasiingie. Sio ati mali inachunga. Unachunga watu wasiingie wasiate kwa juu. Kwa ile stock ya mwenyewe. Kwa hivyo siwezi kuruhusu mtu aingie kwa gate.
kuingia ndani. Kuingia ndani hakuna. Lakini maswali yote yale mlikuwa nauliza mimi naweza jibu. So hatuwezi, hata mtazamaji wetu akitaka kuona nyumba vile ataiona vile ilikuwa imepigwa, lakini ikiwa mwenyewe ameshakuja aruhusie nyinyi mkuingia, mimi siwezi kukataza jingi. Hapana, mimi siwezi kukataza nyinyi. Kwa sababu ile kazi nimeandikwa ni ya kukataza watu kuingia ndani. Lakini yeye akipea nyinyi ruhusa mtaweza kuingia. Ah, tunaweza pata namba yake. Hivyo anakujanga lini? Anakujanga lini pengine? Si hata usubuhi alikuwa hapa kuchukua mizigo. Kwa hivyo tukataka kumpata masaa yake ni asubuhi. Masaa ya asubuhi. Ama mkija za jioni saa 12 na nusu hivi, utakuta watu wale wametoka kwa kasi wakiingiza magari hapa. Wale wametoka kwa magari. Wamefurahia sana. Sasa mtazamaji wetu umesikia haya maneno na amesema ya kwamba hii nyumba vile watu wamekuwa kusema ni ya mashetani. Huyu mzee ni yeye kiateka hapa amesema ya kwamba hii nyumba si ya mashetani vile watu wamekuwa kiamini. Na ametuambia kwamba tukitaka kuiona tukiwa ndani vizuri, saa hii haezi turuhusu kwa sababu hajapewa ruhusa yote kukubali mtu yote kutoka nje kuingia ndani, lakini ametuambia mwenyewe atakapokuja atatuombea ruhusa. Tutaweza kuingia ndani tuwaoneshe nyumba vile inakaa, vile inatumiwa kama store. Na kusema ukweli hawa watu hawana ubaya. Asanteni sana. Asanteni. Haya. Sasa kujua shetani wewe ukizaliwa ulipata kwa miaka 23 tangu uzaliwa na umepata hiyo nyumba haijaingiwa. Ni watu mdogo. Naweza tuambia aje. Songa. Singe from. Tuanze. Ndio. Ndio anaingia. Yeah, this is.